ama siku hasa kwa maana ya majuma, tumeona ni jambo linakubaliwa na wanachuoni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kazaliwa siku ya Jumatatu. Hili halina utata, sababu lina hadithi nyingi sahihi, zina riwaya nyingi ambazo zinathibitisha Mtume kazaliwa siku ya Jumatatu, bali yeye mwenyewe amethibitisha katika hadithi sahihi wakati alipokuwa anafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Masahaba wakamuuliza, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi? Akasema, kwa sababu ninafunga Jumatatu kwa sababu ndiyo siku ambayo nimezaliwa, yauma ulidtu fihi. Halafu hakutosheka kusema eti kufunga kwake kulikuwa kwa sababu ya kuzaliwa tu Jumatatu. Kuna jingine tukio, anasema wa yaumu nuzila alayya au ilayya, ni siku ambayo nimeteremshiwa mimi wahi. Kwa hiyo katika kumshukuru Mola, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Jumatatu na akaamrisha watu Waislamu wafunge, na ndio katika funga zinaitwa za sunna. Ukifungua vitabu vya fiqh vyote vinataja aina ya funga za sunna, ziko sunna ambazo zinafungwa. Katika hizo ni funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi. Katika hizo funga nyeupe, ayyamul baydh, tarehe 13, 14 na 15. Katika funga ni funga ya Arafa ya sunna. Katika funga, funga ya Ashura. Katika funga, funga ya siku nyingi za mwezi wa Shaabani. Zimetajwa na wanachuoni, zimeelezwa katika vitabu vya fiqh hazina utata. Na Waislamu walillahi alhamdu, tangu kuondoka kwa bwana Mtume, bali tangu zama zake, watu wameendelea kufunga funga hizi mpaka leo wanafunga. Kwa hiyo Waislamu wanafunga Jumatatu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kafunga Jumatatu, ambayo katika jumla ya sababu ni yeye alizaliwa siku hiyo. Kwa hiyo kama sema maulidi ya Mtume ni yapi? Ni yeye kufunga Jumatatu. Tena wanachuoni wanasema hapa kuna kushukuru neema, si masala ya kusherehekea, kwa sababu sherehe unaingia ndani yake kukusanyika ihtifali, lakini siku ya kufunga Mtume anafunga peke yake na kila mmoja ajifungia vyake. Haina ya kwamba eti tujikusanye mahala fulani maana ya ihtifali. Halikufanyika hilo zama za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba eti walikuwa wakifunga wakikaa mahala pamoja wanafunga. Kila mmoja na funga yake akiendelea na shughuli zake. Leo ndugu zangu katika imani, katika kukamilisha darasa la jana, ni kuweka wazi juu ya shubha iliyozuka zama zetu katika kubadilisha maana ya maulidi iwe ni kinyume cha ufahamu wa watu wanaosoma maulidi siku nyingi. Walioanzisha maulidi walikusudia kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa bwana Mtume, kwa wao kufanya maulidi siku ile aliyozaliwa bwana Mtume. Kwa hiyo taarifu za maulidi zote, kama alivyoelezea mwanachuoni huyu Muhammad bin Nawawi katika Madarij As-Su'ub, sherehe ya kitabu cha Barzanji, kaelezea kwa ufasaha maana ya maulidi, kwamba ni kujihusisha na siku ya kuzaliwa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuadhimisha siku hiyo, na kunapatikana kuadhimishwa huko kwa kusoma Qur'ani, kusoma kasida, kusoma kualisha watu maskini, unaona, au kualisha watu chakula kwa kujikusanya pamoja. Hii ndio tafsiri ambayo ya watu waliosoma maulidi siku zote walikuwa nayo hiyo. Na hivyo hivyo tunaona baadhi ya walimu wetu wameeleza maana hiyo. Kwa mfano katika kitabu tukukumbusha tena, As-Sa'ikatul Muhriqa ala al-Firqatil Mariqa. Na kikumbuka jamani kitabu hiki. Mwenye kitabu hiki anaelezea naye maana ya maulidi. Taona tazamo watu wa maulidi wanavyoangalia maulidi. Anasema mwandishi huyu ambaye kwa jina kielimu lazima tutaje kitabu chake, kinaitwa Sa'ikatul Muhriqa ala al-Firqatil Mariqa.
amekiita juzuu ya kwanza, mwandishi ni Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, wakati huo alikuwa ni naib al-mudir al-am lilmadrasa ash-shamsia. Yeye katoa maelezo, anasema hivi: inna ijtimaa an-nasi ala qissati istima'i qissati al-maulid an-nabawi amrun mustahdathun lam yakun fi 'asrin huwa bal ma dhahara illa fi al-qarn as-sabi al-hijri. Hakika kujikusanya watu kwa ajili ya kusikiliza visa au kisa cha mazazi ya nabii ni jambo ambalo limezushwa, halikuweko zama za unabii, bali halikudhihiri ila karne ya saba ya hijiria. Hapa tunajifunza tafsiri ya neno ihtifali bil maulid. Yeye anasema ni kusikiliza kisa cha mazazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye huyo alizidi kuweka wazi siku moja kwenye muhadhara ambao kanda yake ipo, akaeleza kama alivyoeleza Sheikh Muhammad Nawawi kwamba huku kutapatikanaje kwa kusomwa Qur'ani, kusomwa kasida, kusoma kisa cha mazazi yake na kulisha watu chakula au sharubati. Kaeka wazi, kama mnakumbuka maneno haya, ndio upatikana kuadhimishwa bwana huyu. Tupo eh? Kwa hiyo tafsiri hii ndio iliyozoeleka. Lakini sasa, baada ya watu wa sunna kubainisha kwa hoja nzito juu ya urongo wa tendo hili kwa ujumla, kwamba ni jambo lililozushwa kama wenyewe wanapokiri, ni nukta tutaizungumza pia katika darasa ya leo. Ametokea bwana mmoja ambaye anajinasibisha na koo ya bwana mtume. Huyu mashuhuri anaitwa, wenyewe wanamuita Said Muhammad bin Alawi al-Maliki. Yeye ni mtu katika watu waliozaliwa Maka, lakini bahati mbaya amebeba fikra za uzushi. Huyu kwa mtazamo wake kaleta maana mpya ya kuadhimisha maulidi, na lengo ni kutajaribu kuhamisha, naona, ufahamu ili kuhalalisha haya maulidi yanayofanya. Anasemaje? Asema inna nara anna al-ihtifal bil maulid an-nabawi ash-sharif laysat lahu kayfiyatun makhsusa. Asema hakika sisi tunaona kujikusanya kwa ajili ya maulidi matukufu hakuko katika hali maalum, mtindo maalum. La budda min al-iltizami wa ilzami an-nas biha. Iwe eti ni lazima kujilazimisha nao mtindo huo na kuwalazimisha watu mtindo huo. Anasema maulidi hayana mtindo maalum. Bal inna kulla ma yad'u ila alkhairi wa yajma'u an-nasu ala alhuda wa yurshiduhum ila ma fihi manfa'atuhum fi dinihim wa dunyahum yahsulu bihi tahqiqu al-maqsud min al-maulid an-nabawi. Bali kila ambalo mtu atalifanya la kulingania kheri na akaweza kukusanya watu katika jambo la uongofu. Sikilizane kwa makini taarifu ya maulidi hii. Sasa anasema kila linganio la kheri na kila litakalowakusanya watu katika uongofu na kuwaongoza katika mambo ambayo wanadamu yatawanufaisha katika dini yao, akusudia Waislamu, atawakusanya kwa ajili ya kuongoza jambo ambalo litawakusanya kwa ajili ya dini yao na dunia yao. Ukiweza kukusanya watu kwa hilo, basi kutapatikana lengo au makusudio ya kuyafanya maulidi. Tumeelewana jambo? Huyu sasa ninasema analeta taarifu mpya, kwa sababu maulidi tulivyojua kwa mujibu wa wanachuoni walivyosema, hawa nyuma waliosoma na wasasa na walimu wao, kwamba maulidi ni kuadhimisha uzao wa bwana mtume. Halafu kuadhimisha kwenyewe hakupatikani ila kwa kukusanya watu na watu wenyewe wasome Qur'ani ndani yake, na wengine wasa kusome na tawasuli, kusome na kasida, visa vya mtume vya kuzaliwa kwake na maisha yake na mauidha, na kulishwe watu chakula au sharubati. Yeye asema asiyo lazima ukiweka mtindo huko unaukalazimisha watu, bali kila mtindo ambao utakuwa
kusudio lake ni kuwalingania watu jambo la heri, iwe ni jambo la kunufaisha watu kidunia au kidini, litaitwa ni maulidi. Sasa nini tafsiri ya maneno haya? Kwa maana ya maneno haya, ina maana sisi hapa tumekaa maulidini. Tafsiri mpya, tumeelewana eh? Nimeifasiri neno kwa neno, mtu sasa akasema ah, mbona umefasiri mingine hapa, mtu aseme kabisa hii ndio tafsiri yake huyu bwana. Na safi nadhari, kwa uoni wangu mimi afadhali alisa fi nadhari, kwa jinsi ninavyoona mimi maulidi, ina maana kwa wanavyoyaona wenzangu wamekosea. Ile kuwalazimisha watu kila mwaka wakawa wakajiweka kwamba wangojee fungo sita tarehe 12, tena watu wajikusanye wasome makasida, wasome sijui nini, wafanye mazafa, wafanye na, wakawalazimisha watu, si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu maulidi hayana mtindo maalum. Maulidi ni watu kujikusanya katika jambo la heri. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tuko maulidini hapa, si maajabu. Sasa hapa sisi walillahi alhamdu tuko katika jambo la dini. Hii na maana nyingine ni kwamba sisi tukijikusanya tangamano, tukawalingania watu, kuwaelimisha mambo ya dunia yao. Kwa mfano madhara ya ukimwi au madhara ya magonjwa ya malaria, na kuwafundisha watu mbinu za kupambana na malaria, kwamba jamani, mtu ahakikishe kwamba analala kwenye chandarua, na chandarua kizuri kile kilichopakwa dawa, na mtu akipata matatizo ya malaria aende hospitali akapimwe damu. Tayari maulidi ya sallallahu alaihi, unaona mtindo wake mpya huu. Sasa kwa nini huyu bwana kaleta maneno haya? Kwa sababu tayari huko aliko kazogomwa na watu wanaoyashambulia maulidi. Kwani yeye mwenyewe kama walivyo wote wanaoyasoma maulidi, wanasema kwamba maulidi ni jambo limezushwa. Sasa kama jambo limezushwa, linaingia katika mlango wa mambo ya bid'a ya uzushi, na Mtume amekataza mambo ya uzushi, sasa huleta tafsiri nyingine, na tafsiri hii itapelekea kama ikiwa maulidi mimi nimeyaona kama haya, kwa hiyo maulidi ni hii, maulidi haina ubaya. Itakuwa ubaya kwa nini waite maulidi na si hapa wasoma Bunuri Marami? Ha, maulidi ya kwapi? Maulidi ni mazazi. Uchukulie tafsiri ya Kiswahili tu, maulidi mazazi. Angalau kungekuwa twasoma maisha ya Ibn Hajar, kazaliwa lini, lakini leo tuko katika hadithi ya sita, utuambie kwamba leo twasoma maulidi hapa? Kwa hiyo ni namna ya kujumbisha. Nukta nyingine, ndugu zangu katika imani, ni kwamba mkubali msikubali, kielimu wanachuoni wote, hata hao walioyakubali maulidi, wanakubali kabisa kwamba maulidi ni jambo lilozushwa, halikuwepo zama za Mtume. Kila aliyesema kwamba maulidi yafaa, basi anasema kweli maulidi hayakuwepo, lakini sasa kuna ubaya gani tukiyafanya? Tumeelewana? Hili limesemwa na wanachuoni, mfano wale wanachuoni wa mwanzo. Ndugu yetu jana aliuliza, haya maulidi ya Barazanji yamekatazwa lini? Yamekatazwa kabla Barazanji mwenyewe hajazaliwa. Mwanachuoni Alfakihani ambaye amezaliwa mwaka 656, zama za maulidi yameanza kuchangamka Bagdadi huko Iraq, yeye kaandika kitabu kabisa dhidi ya maulidi, na akakanusha katika risala yake inaitwa Al-Maulid fil kalami ala al-maulid. Hii risala ipo mpaka leo katika maktabati, na wanachuoni wenye kuthibitisha maneno yake, kuonyesha kama maulidi yalipingwa siku nyingi, mara yalipoanzishwa wanatolea tamko la maneno haya ya mwanachuoni huyu, kuonyesha kama yeye ameyakanusha maulidi siku nyingi. Mtawasomea ibara yake mwanachuoni huyu Alfakihani kasema nini juu ya maulidi mwaka 654. Katika risala yake anasema hivi,
baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Sheikh anaitwa Sheikh Tajuddin Omar bin Ali Al-Qummi Al-Iskandari Al-Mashhur bil Fakihani, Fakihani mashhuri jina lake. Katika utangulizi wa kijitabu chake hiki anasema hivi: amma ba'du fa innahu takarrara su'alu jama'atin min al-mubarikina an al-ijtima'i alladhi ya'maluhu ba'd an-nasi fi shahr Rabi' al-awwal wa yusammunahu al-mawlid hal lahu aslun fi ash-shar'i aw huwa bid'atun wa hadathun fi ad-din. Anasema baada ya utangulizi, amma ba'du, limekaririwa swali na watu mubarakina juu ya kujikusanya kwa kufanya yale yanayofanywa na baadhi ya watu katika mwezi wa Rabiul Awwal, na wanayaita ni maulidi. Je, jambo hili lina asili katika sheria au ni bid'a na uzushi katika dini? Sababu ya kuandika risala ni maswali yamemzogoma, manake ndio mambo yamezuka zama zake na yeye yupo. Kwa hiyo yeye mwanachuoni mkubwa, fakihi, mufti. Kwa hiyo watu walipomuuliza akaona kuna haja ya kuandika risala. Anasema waqasara aljawabu ala dhalika mubayyana lidhaha minhum mu'ina. Wanasema walikuwa wakitaka wabainishiwe juu ya jambo hili. Fakultu wa billahi tawfiq, nikasema hivi na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha. La a'lamu li hadha al-mawlid aslan fi kitabin wala sunna, sijaonapo maulidi haya kuwa na asili katika Qur'ani wala sunna, sijaona kabisa. La yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'i al-umma, hayajapokewa maulidi zama zake, asema hiyo miaka ya karne ya sita, hayajapokewa kutoka kwa mwanachuoni yoyote kana katika wanachuoni wa ummati wa Mtume Muhammad. Ndio pale nilipoambia maulidi yalianzishwa na mfalme Shia, si mwanachuoni. Kwa hiyo yeye asema mwanachuoni yoyote zama zake hajayaleta haya maulidi. Alladhina hum alqudwa fi ad-din, wanachuoni ambao ni viegezo katika dini. Almutamassikuna bi athari almutaqaddimina, wanachuoni ambao wamekamatana na athari za waliotangulia katika wema, masahaba na tabi'in. Bal huwa bid'a, bali ni jambo la uzushi. Ahdathaha albattaluna, anasema wameazusha watu wabatilifu. Wa shahwata nafsin i'tana biha al-akaluna, wameanzisha watu ambao wenye matamanio ya nafsi waliokuwa walafi wanapenda kula. Manake zama hizo yalikuwa kigaiwa mahali wa siku tatu nzima, watu wanakula, kwa hiyo wanayapenda maulidi kwa maana hiyo. Bidali anna idha adarna alayhi al-ahkam al-khamsa kulna, halafu akatoa maelezo yote, mwisho wa yote akasema kwamba maulidi ni jambo haramu, maulidi ni jambo bid'a. Tupo baada ya hapo ndio wakaja wanachuoni, maanake watu wengine wanasema ni hawa wanachuoni wa Saudia ndio wanaokataa maulidi. Ah, si kweli kwa sasa, si kweli, ni watu hawataka kusoma historia. Lakini kuna mlolongo wanachuoni ambao tangu zama maulidi yanaanza yameanza kukemewa. Ni kwamba hawa wanachuoni hawajasema jipya, ni mambo tayari yashasemwa na wanachuoni waliopita. Vile vile mwanachuoni mashuhuri Ibn Hajar al-Asqalani, bahati mbaya yeye kayaunga mkono, tutakuja kutaja hoja zake pamoja na ubingwa wake na elimu yake, lakini mada hii alichemsha na wamemjibu watu wa zama zake, sisi zama zetu, katika mada ya maulidi alichemsha akayahalalisha. Lakini pamoja na kuyahalalisha, sikiliza anaposema, anasema maneno haya yamenukuliwa katika kitabu kinaitwa Rasail fi Hukmi al-Ihtifal, yamesemwa na huyu mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Anasema amalu al-maulid al-sharif lam yunqal an ahadin min as-salaf as-salih fi al-qurun al-thalathah al-fadhiyah wa innama hadathun ba'd, hadatha ba'd,
anasema hakika matendo la maulidi matukufu halikunukuliwa kutoka kwa mmoja wa wanachuoni wa wema waliopita, mmoja katika wema waliotangulia katika karne tatu bora mara baada ya kuondoka mtume. Hakuna mwanachuoni wala mwema yote katika waliopita ambaye amefanya maulidi, bali ni jambo ambalo limezushwa. Kwa hiyo anakiri huyu mwanachuoni, pamoja na kulihalalisha kuna ubaya gani na nini, lakini anakiri kwamba ni jambo halikuwepo. Kwa hiyo maneno haya, ndugu zangu, kwa nini tumeyaleta katika darasa hili? Kwa sababu maneno aliyoyasema Sharifu al-Maliki leo anaanza kuyabeba watetezi wa maulidi. Kanda ya mwisho niliyoipata iliyozungumzwa Mombasa na Masharifu wa Lamu ni kwamba maulidi lengo lake ni ihtimamu, kufanya hima na mazazi ya Bwana Mtume, na kufanya hima na mazazi ya Bwana Mtume ni kufanya jambo lolote la kheri. Ukifanya lolote la kheri, basi kuna ubaya gani? Na Mwenyezi Mungu atuambia tufanye kheri, vitu namna hiyo. Sasa wameanza kubeba maana hii mpya ambayo itawapeleka pabaya zaidi. Hii maana mpya itawapeleka pabaya zaidi, kwa sababu hii maana ndio inaofuta maulidi. Kwa sababu ikiwa kwamba kujilazimisha na mtindo maalumu haifai, wanavyoona hao, ina maana ndio kwamba wapiga vita maulidi kwa njia ambayo ni indirect, kwamba wanasaidia wale wanaoyashambulia maulidi, kwamba ni jambo ambalo si la lazima tena. Wakati watu huyu mwanachuoni aliyetafsiri Barzanji katoa mahadithi mabovu akisema eti mtume kasema mwenye kuadhimisha maulidi yangu basi atapata hiki, Abu Bakar kasema mwenye kufanya hivi, yote mahadithi mabovu kayakusanya kudanganya watu, wakati ukweli ni kwamba maulidi kuadhimishwa kwa Bwana Mtume siku yake aliyozaliwa halikupatikanwa ila kwa Wasuni karne ya saba. Kabla ya hapo kidogo walianzisha Mashia Ismailia kule Misri, kama tulivyoona, tena wafalme wa Kiyahudi asili yao. Hii nukta muhimu tungependa muijue katika darasa hili. Nukta nyingine ambayo tungependa tuijue katika darasa la leo ni ile aya ambayo ndiyo tangu watetezi wa maulidi tumesikia wakisikia, ndio aya moja ambayo waliitumia sana zamani, ikawa baada ya kuwekwa sawa hii aya kwamba sio maana yake maulidi, ikabidi sasa ima kuacha kuitumia au kuiletea tafsiri mpya. Aya gani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya sura ya 57 aya 33. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa tunaona anasema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mjumbe wake nabii wake, enyi mlioamini mswalieni na msalimieni kikamilifu. Sasa hapa hoja inajengwa vipi hapa? Tangu zamani kwamba kwani sisi sitwamswalia mtume, na Mwenyezi Mungu katuamrisha kumswalia, kwa hiyo tukimswalia kuna ubaya gani? Hii ndiyo hoja ya zamani, lakini imekuja katika sura nyingine hivi sasa tutabainisha. Na ni maneno yaliyosemwa katika maulidi yaliyofanyika juzi hapa barabara ngapi 10, na vijana wakanukulu hoja hii kwamba sisi jamani hapa sitwamswalia mtume na Mungu katuamrisha tumswalie, kwa hiyo kuna ubaya gani? Halafu isitoshe Mwenyezi Mungu kaleta katika lugha ya jumla kwamba hili tendo lifanyike kwa pamoja, swallu, hii ni amru yufidu aljamaa, hii kwamba swallu, kama ingekuwa ni mmoja ingekuwa swali, lakini swalu nyinyi na nyinyi jamani, haya sisi tuamswalia kwa pamoja hapa. Sasa kuna ubaya gani ikawa tumejikusanya tuamswalia mtume kwa pamoja? Hawa gogoro lao nini hawa? Hawataki mtume aswalie au hawataki tujikusanye? Yote haya yamebainishwa ndani ya Qur'an. Kuamrishwa kuswaliwa limo, kuamrishwa kuswaliwa kwa pamoja limo. Haya mtasemaje? Wacha. Unaona? Basi
watu wangojea pilau yao na msharubati. Tena mahala hapo zamani nasikia pakilishwa watu wali, siku hizi mambo yameharibika, ni masharubati tunasikia. Mwisho yote itakuwa kavu na watu hawendi tena maulidini, maana watu wafuata hiyo milo tu. Ukweli ni huo. Sasa hoja hii jamani itajibiwa namna gani? Jawabu la kwanza, hizi ni aya za Qur'ani jamani. Mfasiri mkuu wa Qur'ani ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mbainishaji. Unaona, yeye ndiye mbainishaji, yeye ndiye mwenye kubainisha Qur'ani, kuibainisha Qur'ani kwa kauli na matendo. Taibu Mtume kaibainishaji aya hii? Mtume, na ndivyo walivyochukua masahaba kutoka kwa Mtume, kawafundisha masahaba kwanza namna ya kumswalia. Moja hiyo. Pili, ni wapi pa kumswalia, kaifia na makani, yote kafundisha. Lakini katika jumla ya namna alivyomswalia Bwana Mtume alivyotufundisha, na namna alivyotuambia mahala alipofundisha Bwana Mtume patakiwa paswaliwe, hata eneo moja katika jumla ya hadithi dalili zilizokuja, hajafundisha watu wamswalie Bwana Mtume kwa mtindo huu unaofanywa watu kujikusanya pamoja na kusoma kasida, halafu wakamswalia Mtume, wakala masharubati mapilau, au wakacheza zafu wakapiga ngoma. Hata hadithi moja hakuna inayosema hivi, pamoja na kwamba wanachuoni wamekusanya maeneo mengi ambayo Mtume kafundisha Mtume aswalie. Wanachuoni jamani waliosoma waliobobea wamekusanya vitabu au rasaili zinazoelezea tafsiri ya aya Qur'ani kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume na matendo yake. Aya hii inna Allah wa malaikatahu, mwanachuoni mmoja wapo amefanya kazi nzito. Hii ni mwanachuoni Ibn al-Qayyim, ambaye huyu amefariki miaka takriban 751, yani nusu ya nani, karne karibu saba zishapita takriban au sita. Kaandika kitabu, kaandika Jalalul Ifham al-Afhamu fi Salati wa Salamu ala Khairi al-Anami, kuweka wazi ufahamu juu ya namna ya kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kizima hiki. Sasa kitabu hiki kaelezea huyu bwana kwa dalili namna ya kumswalia Bwana Mtume na maeneo ya kumswalia Bwana Mtume. Kwa ufupi, kwa muhtasari, hatuwezi kusoma kitabu hiki chote. Ni kwamba huyu bwana kakusanya maeneo ya kumswalia Bwana Mtume takriban maeneo 40, jambo ambalo hata wanasuna waelewi maeneo mengine. Kakusanya maeneo aliyofundisha Bwana Mtume anatakiwa aswaliwe kwa wingi au kwa uchache, maeneo 40. Haya ndio muhimu, nataka muyazingatie katika darasa la leo. Nitawatajia baadhi, sababu kutaja yenyewe 40 pia ni somo zima. Ile kuyataja 1, 2, 3, 4 ni muda, lakini nitawatajia baadhi ya maeneo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kwanza, eneo la kwanza anasema ni katika tashahudi. Tashahudi kwenye tahiyatu. Na waulizeni jamani, hamumswalii Mtume kwenye tahiyatu? Ni jambo limethibiti katika sunna. Limethibiti katika. Kwa hiyo tukifanya hivi, tutekeleza inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tutekeleza hivi. Haya, eneo lingine katika dua ya kunuti pia imethibiti kumswalia Bwana Mtume, na watu wanaofanya hivyo jamani wanaleta hamswalii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumzii kunuti hii iliyozushwa ya asubuhi, tunazungumzia kunuti kwa maana ni dua kwa ujumla, na dua ya nawazi kukitokea maafa. Ni kwamba kuna ndani yake kumswalia Bwana Mtume. Eneo jingine la tatu,
ni baada ya takbira ya pili ya swala ya jeneza. Kwa watu wanaojua swala ya jeneza, jamani, kuna takbira ya kwanza unaleta suratul fatha, baada ya takbira ya pili kuna kumswalia. Twaleta hatuleti jama, ni jambo lina dalili katika sunna. Kwa hiyo inaingia tafsiri, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Eneo nyingine katika hutuba ya Ijumaa, khatibu lazima mswalie Mtume, bali wanaita katika nguzo. Baadhi wanachuoni walio wengi wanasani nguzo, usipomswalia bwana Mtume basi hutuba imebatilika. Je, makatibu wetu wamswalia wamswali katika kutekeleza inna Allah wa malaikatahu? Eneo nyingine katika kumjibu muadhini mwisho dua, naona katika dhikri iliyoletwa iliyofundishwa na bwana Mtume, baada ya kumjibu muadhini, muadhini tunatakiwa tumjibu kwa mujibu wa mafunzo ya sunna, Allahu akbar Allahu akbar, na sisi Allahu, tunamjibu yeye peke yake, lakini si kwa mtindo wa pamoja, kila mmoja na vyake. Baada ya hapo unamswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu vile vile ndani ya dua, mwanzo wa dua, mwisho wa dua, imethibiti pia dua yoyote kumswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eneo jingine, wakati unaingia msikitini, imesuniwa kumswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wakati wa mzunguko wa Maka katika eneo linaloitwa Safa na Marwa, vilima viwili, umesuniwa katika jumla ya mambo yaliyothibiti ni kumswalia bwana Mtume wakati unafanya hivyo. Kingine, pindipo akitajwa yeye, unaona Mtume Muhammad, basi wewe mwenyewe Allahu sallallahu alayhi wa sallam wa sallim alayhi, pia limethibiti katika sunna. Jingine, wakati wa kumaliza baada ya kumaliza talbia kwa watu wanaokwenda kuimba, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak labbaik, ukiendelea ukisasa sana maliza unamswalia Mtume, imethibiti. Haya, eneo nyingine, wakati wa kubusu jiwe jeusi al-Kaaba, ukishamaliza unamswalia bwana Mtume, imethibiti. Vile vile katika eneo nyingine, mtu akiamka usiku singizini, katika dhikri tuliyofundishwa ni kumswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, vile vile siku ya mchana wa Ijumaa, hii ndio siku Mtume amesema kithirini kumtwalia, mchana kutu wa Ijumaa na usiku wake, kwa maana usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, katika maeneo ambayo nyakati ambazo tumetakiwa kumswalia Mtume kwa wingi. Sasa angalia maeneo kama haya, Mtume amesema mkithiri kumswalia, lakini hakutaja siku ya kuzaliwa kwake. Wachilia mbali siku ya mfungo sita, hata Jumatatu hakuitaja kwamba kithirini kuniswalia siku yangu ya kuzaliwa, hamna. Iliyothibiti ni usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa asubuhi mpaka magharibi. Tumeelewana? Ndio tukasema jamani kwamba kumswalia Mtume kuko, lakini mtindo wa kumswalia tuupata kwa nani? Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama ikiwa kumswalia Mtume siku ya kuzaliwa kwake, ima ni Jumatatu au mfungo sita tarehe 12, ni jambo la kheri, mbona bwana huyo hakutufundisha? Kafundisha maeneo kemkem, lakini eneo hili hakutufundisha tumswali kwa wingi au kwa njia ya mkusanyiko. Kwa sababu yote haya maeneo ambayo hata kama kuna mkusanyiko ndani yake, kwa mfano swala ya jeneza tunaiswali jamaa, tunamswalia Mtume, lakini kila mmoja kivyake, tuko kwenye safu za pamoja, lakini kila mmoja kivyake. Mara nyingine wewe waweza chelewa kuanza, mzee akamaliza, lakini
haya kama yapo ya kujikusanya, ndiyo yale maeneo aliyofundisha Bwana Mtume. Kwa hiyo kama kujikusanya kumswalia Mtume siku ya kuzaliwa kwake kupo, na kuna kheri, kuna faida, kuna taadhima, kwa nini hakufundisha swali hili ambalo halina jawabu mpaka utaingia kaburini mpaka kiyama? Jawabu ni kwamba Mtume kafundisha hivi ndio kheri, khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika maeneo yako mengi, hata mengine hatujajifunza, bali katika jumla ya maeneo ya kumswalia inda alqiyami min almajlis, tumekaa kwenye majlis, unaona kuna dhikri za kumalizia majlis, kila mmoja aseme vyake. Kwa mfano Mtume katika iliyothibiti kusema subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa allah astaghfiruka wa atubu ilayk, halafu namswalia Bwana Mtume, umemaliza. Ni jambo limethibiti katika sunna katika majlisi yote, lakini hapa wanaweza wakaitumia na washaitumia wazushi kwamba bwana Mtume anasema hawatokaa watu wakamaliza kikao chao wakawa hawakumswalia Mtume ila kikao chao kitakuwa kibali. Jamani, kumswalia Mtume huku ni huku alikufundisha yeye, kwamba si twakaa twazungumza hata mambo yana kheri namna gani halafu twaondoka bila kumswalia Bwana Mtume. Ni huku baada ya kumaliza majlis tukamswalia tukaondoka, sio twakaa kazi yetu eti sisi ni kumswalia Bwana Mtume. Halikuthibiti hilo, mtindo huu haupo, haukufanywa. Ndio maana wanachuoni kwa ujumla wanasema si masahaba wala tabiina wala tabi tabiina wala tabi tabi tabiina mpaka karne ya saba ya wasuni, hakuna kitu hiki. Nikisema hakuna kitu hiki ni huu mtindo huu, ama kuswalia Mtume kupo na sisi twamswalia walillahi alhamd, bali tunakumbushana zaidi kuliko hao wanaosoma maulidi. Sisi twahuisha sunna hizi ambazo zimesahuliwa hazijulikani, kama hiyo majlis, unaona, au tuseme mtu akiingia msikitini kumaliza dua. Ni mambo yapo haya yanafanyika na watu wenye kuzijua sunna hizi. Ni kosa la kudanganya watu kuambia kwamba hawa wanaokataa maulidi wanasema Mtume asiswaliwe. Warongo, wanababaisha watu ili watu wawachukie wenye kunusuru sunna ya Bwana Mtume, kwamba hawa hawataki maulidi kwa sababu hawataki Mtume aswaliwe. Wabaya hawa, ni maneno waliyosema haya siku nyingi, lakini ukweli wao ndio wasomswalia Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu wanamswalia mahala ambapo sipaki. Angalia mwanachuoni Ibn Qayyim pia kataja juu ya kile kisa cha Abdullah ibn Umar, aliposikia mtu anaenda chake, sahaba huyu mtukufu kapiga chake, alafu akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, akamwambia la ma allamana hakadha rasulullah, hivi sivyo alivyotufundisha Bwana Mtume. Ndiyo akamfundisha namna mtu anavyotakiwa aseme baada ya kumsikia ndugu yake akitoa chake. Kwa hiyo si kama eti kuswalia Bwana Mtume kwatakiwa kufanywa kwa mtu anavyotaka yeye. Ah, kinyume cha hivyo itakuwa Mtume hakuleta maana yoyote kutuambia ukifanya hivi mswalie Mtume, wakati fulani mswalie Mtume, itakuwa hayana maana. Ikiwa kila mmoja aweza akatunga mtindo wake, tabia yake, mwenendo wake kwa ujumla wa dini anavyotaka yeye. Hapana, sisi tumeambiwa wa kuyachukua maneno yake Bwana Mtume. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa ma'atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, analowapeni Bwana Mtume ndio lichukueni, analowakatazeni liacheni. Hatukuambiwa hapa tuchukue neno lolote zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa uchache, ndugu zangu, katika darasa ya leo singependa kutawilisha, nilitaka muondoke na kwanza uhakika, kariri tena juu ya mazungumzo ya leo juu ya maana ya maulidi. Tayari chapotoshwa, umeletwa maana mpya kiujanja ujanja, lakini basi maana hii inatusaidia sisi tunayapinga maulidi kuyasokomeza maulidi, sababu ikiwa maulidi kukaa kwenye darasa maulidi, haya tumeyakubali kama nini, darasa hili tuite maulidi basi, lakini tutakuwa tumefanya bidaa ya kuleta majina ambayo hayana maana. Mbida hiyo, darasa iwe maulidi. Mtume wakati wako ulikuwa na darasa, mbona alikuitwa maulidi? Darasa, darasa au hilak, ndio iliyopokewa katika sunna, hilak, darasa duara namna hii.
lakini hakuna darasa liitwa maulidi au mtume kuambia watu jambo lolote la kheri likaitwa maulidi, watu wa kutuba kule Arafa siku ya Arafa ikaitwa maulidi. Hakuna kitu hiki. Kwa hiyo hili ni moja ambalo tumejifunza leo.